réconciliation. Église missionnaire charismatique la réconciliation. Na ninaongoza huduma ambayo inaitwa MENA. Nazokamba pe don obazo benga MENA. Ministère évangélique de la Nouvelle Alliance et de la réconciliation. Ministère évangélique de la réconciliation. Yote ni kwa neema ya Mungu. Nyoso waneza pona kembo na nzambe. Ninajaa furaha sana kuwa mbele yenu. Natondisa mine sengo makasi kosala liboso. Naona katikati ya kongamano leo tuna watumishi wa Mungu pia ninawajua. Namoni na kasi na auditoire tozana basali ensemble peto mbaye bibango. Ninaona mtume Justin. Na droite nanga namoni apôtre Justin. Mbele yangu ninaona pasteur Gerlas. Liboso nanga nazomona pasteur Gerlas. Ninafurahi pia kuona wapendo wote ambao wako katika hekalu mali hapa. Na sepeli pe komona bandeko nyoso bazana kasi. Na ninafurahi kuona ule mwenye ananifuata kwenye line. Na sepeli pe ko oya zola ndanga na kasi na mwenye ananifuata kwa Facebook, kwa WhatsApp. Bao bazola ndanga na Facebook pe na WhatsApp. Kwa TikTok. Bao bazola ndanga na TikTok. Wenye wanapenda kanisa hii Jesus for Life. Bao balingi eglise ya Jesus for Life. Ambao wanashiriki mtume Elisha kwa mbali na karibu. Obaso sunga musana nzambe Elisha na pende. Nafurahi kuweza kuwa mbele yenu. Na sepeli kozala liboso na bino. Na kuna wenye hata kwa barabara neno la Mungu litagusa maisha yao. Eza ebele pe hata na kasi na nzela lo banga nzambe. Na kuna wenye hata nyumbani mwao wenye kuwa karibu nasi hapa wanasikia neno la Mungu. Eza ebele bazape na bandako na bango pene pene. Kwani neno la Mungu liko na nguvu na uwezo. Baske lo banga nzambe zana makasi zana makoki. Kushindia elimu yote chini ya jua. Kolekela intelligence nyoso na sena mo. Mtu anaweza soma university. Mtu akokiko tanga university. Lakini university haitabadilisha maisha. Mais université kokiko changer vie ya moto. University haibadilishe maisha. Université change ka vie ya moto. Kama ulisoma university. Soki otanga ki université. Na uko muongo. Pe oza moto alokuta. Utamaliza university. Okotika okosilisa university. Na uongo iko ndani yako. Pe lokute kozola kaka na kati. Kama ulisoma university. Soki otanga ki université. Ukiwa msherati. Oza ndumba. Utamaliza tena naongeza ndio usherati utakuwa unapata pesa. University ane kobakisa kindumba tango kozwa. Kama unasoma university. Soki otangi université. Na uko mlozi. Tango za ntoki. Haitatosha ulozi wako. Ekobimisa kintoki na yote. Lakini kuna siasa moja. Eza na science moja. Ambayo ni siasa ya Yesu Kristo. Eza siasa ya Yesu Kristo. Ambayo ni injili habari njema. Eza evangeli. Ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Kutosha mtu ndani ya ubaya. Na kumwingiza ndani ya uzuri. Kutosha sherati. Na kuweza kumfanya mtu kuwa mwenye mwaminifu. Kutosha mtu katika ulevi. Na kumfanya kuwa mtu serious. Injili ni uwezo wa Mungu ambaye inabadilisha nafsi ya mtu. Hakuna siasa hata moja chini ya jua ambaye inaweza badilisha mtu. Lakini yenye kuwa na uwezo wa kubadilisha mtu ni injili ya Yesu Kristo. Na ndio maana wanaita habari njema. Ikiingia katika maisha ya mtu haimuache gizi alivyo. Inabadilisha maisha ya mtu. Shetani anayua uwezo wa injili. Shetani anayua uwezo wa injili. Na ndio maana anajiorganize, anajiaranje ili asiachie mtu joie, asiweze kusikia evanjili. Neno moja tu ya Yesu Kristo inaweza changer historia ya mtu. Alafu shetani hata achia mtu huru ili asikie neno la Mungu. Kwani neno la Mungu ni roho na ni uzima. Nasema neno la Mungu ni roho na uzima. Ikipata nafasi ndani ya mtu, ikipata nafasi ndani ya roho ya mtu, inaotesha uzima mpya, inaotesha maisha mapya, inaotesha tabia mpya, inaotesha hali mpya, inaotesha maendeleo mapya. Kwani neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Ikiingia katika maisha mtu haitamwacha giza alivyo. Nitawasimu ikae. Samahani. Pardon. Hallelujah. Amen. Tuna topic mzuri ambayo tunazungumzia toka jana. Tozana teme malamo tosola na ngopona tide. Ambaye Mungu ametufunulia kwa neema. Ozamba revela kibiso na grâce.
ambaye atapitia ili aweke maisha wengi huru. Oyo akolekela poete atia via bato ebeleza na mawazo ya Mungu ni kutuweka kuwa huru. Makanisi ya Nzambe eza kotika biso toza la. Kwani yeye ni baba mzuri anayetupenda. Basi aza papa malamu ya zoni. Anapenda maisha yetu yawe mazuri. Alingi bombo inabiso eza la mama. Anapenda tuwe wetu wenye salama. Alingi toza la batu ya kimi. Na ndio Mungu anatayarisha neno lake. Yango Nzamba prepare lilo. Wajia jana tuko nazungumzia. Depuis lobi tozo solo. Somo ambayo inasema milango ya kuingilia. Teme ozo baba porte ya kokote. Les portes d'entrée. Ba porte ya kokote. Les portes d'entrée. Ba porte ya kokote. Les portes d'entrée. Milango ya kuingilia. Milango ya kuingilia. Ba porte ya kokote. Haiko hadisi. Eza histoire te. Iko realite. Eza bosolo. Wewe kuingia nafasi hii. Yoko kota nesika. Wewe kupatikana ndani ya hekalu hii. Yoko kuta na kasi na temple. Hautaniambia ulipita kwenye ukuta. Okoyebisa ngate koleka kina. Ndio unapatikana kwenye unaikaa. Ozwami esiko fani. Uliingia kwa mlango. Oleka kina porte. Ukakaribishwa na mama mchungaji. Kama kina mama mobati. Na akakupatia nafasi uketi. Apesa kionesika ofani. Mlango ilikusaidia. Porte sunga kio. Ili upate kuingia kwenye church. Weto longa kokota na kasi. Mlango ina jouer role. Porte zo jouer role. Ya kurahisisha mtu aingie. Ya kufacilite mtu mahali kwenye anapenda aingie. Sika lingi kokota. Mahali kwenye anapenda afikie. Sika lingi kokomela. Inabidi apite kwenye mlango. Esengeli akota na porte. Inabidi apate mlango. Esengeli azwa porte. Mtu hawezi ingia una kupita kwenye mlango. Utakoki kokota wateso kia. Na utakapoondoka hapa kurudi kwako. Boso kio bimia uzonge pana. Hautajikuta kwenye salo yako. Komikuta na salo na yote. Ikiwa kupita kwenye mlango. Sio kio lekaki na porte. Tunazungumzia habari ya milango. Tozo surapona sango ya porte. Na tulisoma shairi 3. Totanga ki verset misage. Shairi ya kwanza. Verset ya liboso. Ilikuwa katika kitabu ya Mathayo. Ezaki na kasi na livre ya Matthieu. Shairi wake wa 16. Matthieu chapitre 16. Kuanzia 18 hadi 19. Verset 18 à 19. Shairi ya pili. Verset ya mibale. Tuliweza kuzungumzia juu ya Yohana. Totanga ki na kasi na livre ya Jean. Yohana 10:10. Jean chapitre 10 verset. Shairi ya tatu. Na verset ya mibale. Tuliweza kuzungumzia juu ya Waefeso 4. Tosola ki pona Efesie 4. Historia yake ya 27. Verset 17. Hadi 29. Jusqu'à verset 19. 29. Jusqu'à 29. 27 à 29. 27 à 19. 27 à 29. 27 à 29. Ya. Hii mashairi matatu. Ba verset mibale oyo. Ndio ilikuwa kiingilio yetu ya somo. Yango ezalaki ekote linabiso ya vya. Shairi ya kwanza ndani ya Mathayo. Verset ya liboso na kasi na Mathayo. Ukisoma vizuri. Soki otangi yango malamu. Mwenye amesema hii maneno. Oya lobi maloba oyo. Haiko mwanadamu kawaida. Eza mwana motono. Lakini ni Yesu Kristo. Eza Yesu Kristo. Yesu akasema na Petro. Yesu alobi na Pierre. Akasema na mitume. Alobi na bayeko. Ambao walikuwa pamoja na Petro. Hao bazalaki elongo na Pierre. Akasema wewe ni jiwe. Ayobi yoza mabanga. Na juu ya jiwe hii. Na likolo ya mabanga oyo. Nitajenga kanisa langu. Na kotonga temple na milango ya Hades. Beba porte ya Hades. Au pluriel milango. Ba porte na bongo. Yesu akusema mlango. Zamba lobaki porte. Yesu alisema milango. Zamba lobaki ba porte. Milango ya Hades. Ba porte ya Hades. Haitakuwa na uwezo juu ya kanisa langu. Ekoza na makokite pona Yesu akasema milango. Yesu alobaki ya Hades. Ya Hades. Haitakuwa na uwezo juu ya kanisa langu. Acha nikwambie mpendwa katika Kristo. Kuna milango ambayo ina exist. Ambaye haionekani na macho ya wanadamu. Kuna milango ambayo ina exist. Ambaye haionekani na macho ya wanadamu. Ninakumbuka jana niliweza kuambia ya kwamba maisha ambayo tunaishi chini ya jua iko fotokopi. Original ni maisha ya kiroho. Dunia ambayo tunaishi ndani ni pirate. Mais original ni ulimwengu wa kiroho. Hautasema uko mzuri na kiroho yako uko mbaya. Hautasema uko mbaya
na kiroho yako iko mzuri, maisha yako chini ya jua inaonesha hali yako ya kiroho. Maisha yako chini ya jua iko reflet ya spiritualite yako, iko realite ya monde spirituel yenye uko connecte yako. Kwani monde spirituel iko divise ya deux royaumes. Kuna monde ya ténèbres, royaume ya ténèbres na royaume ya lumière. Yote inaweka influence yake sur le monde physique. Le monde spirituel ya ténèbres inaweka pression yake sur le monde physique. Le monde spirituel ya lumière inafanya pression yake sur le monde physique. Donc le physique iko resultat ya spirituel. Alafu wakati mtu haiko nulle part, na ndani ya dunia hii atakuwa nulle part, atabebwa na kila upepo yenye natoka kushoto, yenye natoka kuume, hata furahia maisha yake, kwani ulimwengu wa kiroho haiko connecte. Hii ni realite. Hii ni realite yenye inabidi upate kujua, na ndio utaona mtu anatumika sana physiquement, lakini mpaka pale hayafanyaga kitu ya maana. Probleme haiko kutumika sana, ndio mtu anaweza kuwa prosper. Siseme watu wakuwe waparese, tunabasha tumika, lakini kutumika yote sana accompagnement du monde spirituel eza mosala ya punda. Iko kazi ya punda. Jasho itakutoka, motoke kobima yo, tapoteza muda, okolekisa ngonga, tapoteza wakati, okolekisa ngonga na yo, utapoteza pesa, okolebisa, lakini matokeo itakuwa madogo. Resultat kozala muke. Lakini yule ambaye amejua habari za kiroho, oya yebisa ngwa molimo, iko mwenye heri, anaweza kuwa hana kitu leo, lakini hata ishi hivi, kesho yake itashangaza watu wanaokuwa karibu naye, kwani maisha yake hatembei na vyenye vinaonekana. Nakumbuka Paulo anasema hatutembei kwa kufuatana vyenye tunaona, lakini tunatembea kwa vyenye tunaamini. Vitu gani tunaamini? Realite spirituelle ni vitu vya kiroho vyenye vionekane na macho ya watu. Vitu vya kiroho vionekane na macho ya watu. Ndani ya Matthieu chapitre 16, Yesu anatire attention yangu mimi na wewe, kuonesha ya kwamba milango ya Hades iko realite. Porte ya Hades eza realite. Milango ya Hades iko realite. Porte ya Hades eza realite. Unajua ndani ya maisha, oyebi na kati na vie, usisuzestime enemy yako. Koneglige ka enemy na yote. Usisuzestime enemy yako. Usisuzestime enemy na yote. Usimdharau adui yako. Koneglige enemy na yote. Atakusurprendre. Akosurprendre yo. Na ndio maana Kristo iko nasema juu ya kanisa lake, mapenzi ya Yesu, volonté ya Yesu ni kanisa lake eza eglise na lisitishwe, lisinyanyaswe na milango ya Hades. C'est ça la volonté de Jésus-Christ. Kanisa lake, mwili wake, wenye wamemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wasinyanyaswe na ulimwengu wa giza, wasinyanyaswe na ulimwengu ya giza, lakini wapate kuwa juu, wapate kuwa odesi. Na ndio maana aliweza kusema hii siri. Anasema uko Petro, na juu yako nitajenga kanisa langu, na milango ya Hades haitakuwa na uwezo juu yako. Milango ya Hades
Hades haitakuwa na mamlaka juu yako. ekozala na pouvoir Oh, milango ya Hades porte ya Hades haitakuwa na uwezo juu ya uzao ekozala wako. makoki te likolo Oh, milango ya Hades porte ya Hades haitakuwa na uwezo juu ya biashara yako. ekozala makoki te Milango ya Hades porte ya Hades haitakuwa na uwezo juu ya baraka ekozala yako. makoki te likolo Kwani anayekuwa ndani yako oyo aza na ni kati mkubwa kuliko anayetawala dunia hii. Oh, milango ya Hades haitakuwa na uwezo juu yako, kwa sababu ambaye iko ndani yako yeye ni mkubwa kuliko anayetawala dunia hii. Kwani shetani ametawala dunia. Shetani ametembeza watu maandamano ya haya, lakini Yesu ambaye iko ndani mwako anakufanya kuwa mshindi. Na ndio maana anasema milango ya Hades haitakuwa na uwezo juu yako. Milango ya Hades. Hakusema mlango ya Hades. Alobaki porte ya Hades. Nasema milango ya Hades. Alobi ba porte ya Hades. Kuna milango mingi ezana ba porte bele ambaye Hades inaweza fungua. O Hades ekoki kofungola. Nikakwambia jana soki na yebisa ki olobi ya kwamba ulimwengu wa giza ete monde ya ténèbres hauwezi fungua mlango okoki kofungola porte katika maisha yako wewe mtoto wa Mungu, na kati na vina yo mwana kama wewe hakuiruhusu sake yo ofungola kiangote. Haiwezekane. Ekokisa mite. Ule ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Oya si ambi Kristo kozala kolope mobikisa. Adui afungule tu milango yake. Enemi afungula kaka porte na yeye. Haiwezekane. Ekokisa mite. Haiwezekane. Ekokisa mite. Lakini inaweza wezekana. Ekokisa. Ikiwa wewe peke binafsi. Soki yo moko personnel. Ulimpatia mlango. Opesa kinzela. Ulimruhusu afungue mlango. Opesa ki autorisation afungula. Ndio maana Waefeso 4:27 yango Efesie 4 inasema ne donne pas accès au diable. Ezolo bakopesa nzela te na Satana. Ne donne pas accès au diable. Ezolo bakopesa nzela te na Satana. Ez avertissement. Iko avertissement. Ez avertissement. Ne donne pas l'accès au diable. Usipatie njia kwa shetani. Iko avertissement. Ez avertissement. Kutoka kwa Mungu. Kobime pana nzambe. Usimpatie shetani mlango. Pesa Satana porte. Usikubali afungue mlango ndani ya maisha yako. Usimati afungola porte na kaka. Ukikubali afungue mlango. Ukotimi afungola porte. Atafanya jadis. Akosala jadis. Atafanya jadis. Akosala jadis. Jadis. Iko mbaya. Eza mabe. Iko mbaya. Eza mabe. Au moins jadis 11. Au moins jadis 11. Amen. Alléluia. Amen. Jadis. Ukimkubali. Soki ondimie. Parce que yeye ni mwerevu. Parce que yeye azatré. Hizi anajua unasogelea Mungu. Biblia aldenge abiozo. Hizi anajua unapenda Mungu. Ndenge abiki olingiza. Hata kuya na vitu vyenyewe vinachukiza Mungu. Akoya biloko ezo kisanza. Hata kuya na riz. Akoya na rize. Ujanja. Akoya na anakusogelea. Akopusa nela yo. Yeye mwenyewe akushindwa kufika kwenye Yesu iko. Ye oyo aishua kiteko koma place Yesu azali. Il est jusqu'à-boutiste. Le diable. Satana. C'est un jusqu'à-boutiste. Azamutu ya. Ni mwenye hata unamfikisha mwisho. Azamutu atokomisie na su. Atalamuka zao unimalize tu. Akola mukabisili sanga kaka. Iko sasa ile mchezo ya kache na box. Ezalo kola ba blague. Unaona kasha bomola pua mtu damu iko natoka. Omoni basi babuki solo mtu. Ole alome aseme biishie pa. Ole alo bakaka pardon. Tena analamuka. Ukomona susu alamuki susu. Analamuka na tembea sasa zombi. Susu azotambola lokola zombi. Ndani yake mna mawazo kusema saa moya. Na kati naza na mkakisa ubaki. Atasha ni bomola sura. Atasia buki gaero. Ela mstula na moya na mbuga kao. Kana kosuto leka na moko kwa kao. Na beba kupe na damu unavuya. Tena kome makupe damu makilezo kiti. Ule ndio shetani. Wana de diable. Hata unampiga. Hata obeti. Hata najua ki atapata shida. Hata ebeti akozwa problem. Atakuya pole pole. Akoya kaka
malebe. Atakuya na ujanja. Akoya kaka na malebe. Atakuwa sasa mwenye anakuletea solution. Akomisa lokola pesi yo solution. Akume ile solution ndio problem. Soka solution na réalité des problèmes. Anakia kama anakuletea solution. Lokola yeli yo solution. Akume ile solution ndio problem. Soka solution wana des problèmes. Yaza très. Ukimpatia mlango. Soki opesi kaka nzela. Atafanya jadis. Akosala jadis. Jadis nasema nini? Jadis de lobini. Muizi anakuja. Ebi moibi ayaka. Kuiba. Kuua. Koboma. Na kuharibu. Peko bebisa. Biblia inamuita mwizi. Biblia sobenga moibi. Ukimfungulia mlango. Soki ofungolelie porte. Mwizi wote akiingia mlupango. Moibi nyoso soki akoti na lupango. Na hata mnaanza piga soneri. Hata bandiko ganga. Hakuingia mnyumba. Akota kina ndako. Aisha fika mlupango. Biazana clôture. Hata pinea velo batoto atenda na. Hata pinea velo abana kupenda. Siwezi toka bure jasho yangu. Na kokende baba deba. Obone natana pine. Anakenda tana pine. Hata bona lazima mbata itupa kule. Hata koza nango posa tele sesel akwa kango. Sura wisi walingia hapa. Ezana mimba kota kawa. Anataka tupa pantalo. Akeko bwaka pantalo kuna. Na oma bebe pantalo. Oma bebe makaka pantalo. Hata hizi vala. Hata kolata yango. Ayetu niingie na ayeka kana kota pana ni mapamba boye. Ule ndio shetani. Wana ndio diable. Akipata mlango. Ukiazuinzela. Ya kuingia ndani ya maisha mtu. Kokota na kazi na via moto. Ndio maana wanasema ne donne pas l'accès au diable. Yango babiko pesa nzela tena sasa. Ephésiens 4:27. Je répète encore. Na zozo gela. Ne donne pas accès au diable. Usipatie njia kwa shetani. Leo kuna watoto wa Mungu wengi. Lelo ezaba na nzambe. Ambao iko nalia ndani ya maisha yao. Baba zole na kati na vina. Leo kuna watu wa Mungu wengi. Lelo ezaba to na nzambe. Ambao wanalia ndani ya maisha yao. Kati na vina baba. Na wanasema nifanye tena nini? Basolo banasala lisusu. Ili maisha yangu yawe mazuri. Wete vina ngeza. Ili maisha yangu ipate kuendelea. Vina ngai longa kuavansi. Ili nipate kufikia ndoto ya maisha yangu. Wete na longa kokomela barevi ya vina. Lakini najikuta ya kwamba amikutie mambo inabakia mbali kutimilika. Makambo etikali musika kwa la kombi. Probleme zani? Shida ni nini? Probleme zani? Alileta mlango. Apesa kinsela. Alileta mlango. Apesa ki porte kwa shetani. Epa ya diable. Ne donne pas l'accès au diable. Usipane njia kwa shetani. Dada unayenifuata usipatie shetani njia. Sere ozolanda ngako pesa diable nzela. Frère ambao unanifuata usipatie shetani njia. Frère yozolanda ngako pesa diable. Akipata tu njia. Soki azuika kanzela. Kama hataiba, soki akoyiba te, ataua. Akoboma. Kama hataua, soki akoboma te, ataribisha. Akobebisa. Ubakie Mungu nasumbuana tu. Otika kabozo tungisa. Yeye na ameenda. Isusu yeye asiake. Yo alipata njia. Kwa tika zwa kinzela. Yeye aliingia. Oya kote laki. Namna gani? Lolenge nini? Gani anaweza pata njia? Diable akokiko zwa nzela. Namna gani? Lolenge nini? Ama niseme mlango wa kwanza wa shetani. Ubiena loba porte aliboso ya Satan. Ya kuweza kuingia ndani ya maisha ya mwenyewe anafuata Kristo. Ya kolonga kokota na vio azolanda Kristo. Pale ndio mimi napenda nianzie. Wana ndena lingina bandela. Naongea kwa wenye wao mpata Kristo nyuma. Na kosolola pona bona no bayambi Yesu simate. Mlango wa kwanza. Porte ya liboso. Ambaye shetani. Oyo diable. Anaweza ingilia ndani ya maisha mtu. Akokiko kote na nakasi na vio. Mwenye ameokoka. Oya si abiki same. Mwenye ameingia kanisani. Oya si akoti n'eglise. Mlango wa kwanza. Porte ya liboso. C'est l'ignorance. Eza kozanga koyeba. Mlango wa kwanza inaitwa ignorance. Porte ya liboso eza kozanga koyeba. Nasema mlango wa kwanza inaitwa ignorance. Nalobi porte ya liboso eza kozanga koyeba. Hata wasomi wanasema l'ignorance tu. Ataba to batangi bazolo bakozanga. Kutokujua inauwaka. Kozanga koyeba ebomaka. Unaweza kula sumu na waza iko nini mayonnaise. Ukokiko lia poison yo kanisa za mayonnaise. Kukosa kujua kozanga koyeba inaua maisha mtu. Ezoboma bafia bato. Hii ni mlango kubwa. Eza porte munene. Ni mlango kubwa. Eza porte munene. Ambaye adui anaingia. Oh diable akote la katika maisha watoto wa Mungu wengi. Kati na via bana bato ebele. Ignorance. Kozanga koyeba. Oh ignorance. Oh kozanga koyeba. Diable akipata mlango wa ignorance. Diable soki azuinzela ya ignorance. Anakutana munanja naviguer dans le spirituel. Akoti wandiko kota na kasi na molimo. Sans la connaissance.
Vous mettez votre vie en danger. Munatia maisha yenu ndani ya danger. Marcher dans le spirituel. Kutembea ndani ya kiroho. Sans la connaissance. Bila ujuzi. Votre vie est en danger. Maisha yenu ko ndani ya danger. Ninasema nini? Nalobi nini? Kutembea katika mambo ya kiroho. Kutambua na kasi na biloko ya Mungu. Pasipo kujua. Sako yeba. Pasipo ujuzi. Sabo yebi. Pasipo utafuta kujua. Sako luka koyeba. Ni kuhatarisha maisha yako. Ezako tia vina yo a danger. Ni kuhatarisha maisha yako. Ezako tia vina yo a danger. Shetani Diable haogope maombi ya mtu. Abanga ka priere ya mtu. Shetani haogope urembo wa mtu. Diable abanga ka kitoko ya mtu te. Shetani Diable haogopake français ya mtu. Abanga ka français ya mtu te. Kuna mtu na mafrase me mapepo inatoka ndani yake. Omoni mtu na ba français bele me mipepe mapepo. Shetani haogope Kiingereza. Diable azobanga français te. Shetani haogope urefu na ufupi ya mtu. Diable azobanga mulei mukuse na yote. Shetani haogope pesa ya mtu. Diable azobanga mbongo ya mtu te. Kitu ambacho haogopesha shetani. Eloko ezobangisa Diable. C'est la connaissance de Jésus-Christ. La connaissance de la vérité. Anajua mwenye anajua kweli. Iko danger de mort upande wake. Mwenye anajua kweli. Iko hatari kwake. Hizi Yohane 8 kunasema. Ndani ya sura yake ya 32. Nasema utajua kweli na kweli itawaweka huru. Yeye atakuweka huru ndani ya maisha yako. Yeye atasababisha shetani akuogope. Yeye atasababisha shetani na watu wa ulimwengu wake wasicheze na maisha yako. Ni kujua habari za Kristo, kujua kweli ya Kristo. Hii ndio itaweka maisha yako huru. Lakini ignorance ni mlango kubwa ambaye shetani ametesa maisha. Diable assis à faire souffrir vie à batu. Ijapo Mungu ameahidia mingi. Et pourtant Nzambe asa promettre bele. Kwa wote ambao wameamini Kristo. Na baonyo so bandibeli Kristo. Lakini hawayaishi wokovu. Me babiki na lobiko te. A totalité. Na kati na totalité. Wanaishi wokovu kwa nusu. Bazobika lobiko na ndambo. Allo. À l'écoute. Allo. À l'écoute. Allo. À l'écoute. Wokovu. Lobiko. Haiko tu nafsi okolewe. Ezakaka ambebiki samate. Wokovu. Lobiko. Yesu alikia okoa. Jésus Christ alikobikisa. Alikia okoa mwili. Ayaki obikisa nzoto. Aliokuya okoa roho. Ayaki kobikisa molimo. Alikia okoa nafsi. Ayaki kobikisa esprit. Wokovu ya kweli, le vrai salut. Lobiko ya solo. Ni yenye nagusa nafsi ya mtu. Eza o esimbi ame ya mtu. Yenye nagusa roho ya mtu. O esimbi molimo ya mtu. Yenye nagusa mtu mwili wake. O esimbi zoto ya mtu. Na inagusa mazingira ya huyu mtu. Be esimbi entourage. Na ndio maana Biblia yangu nasema si quelqu'un est à Christ. Yango Biblia ngezo baka. Il est devenu une nouvelle créature. Amekuwa kiumbe kipya. Komi créature ya. Tu wa zamani amepita. Mtu ya kalasi ya. Aiseme roho ya zamani inapita. Molimo ya kalasi. Aiseme nafsi ya zamani inapita. Aiseme mwili wa zamani inapita. Lakini nasema mtu wa zamani ni kusema roho, nafsi na mwili na mazingira ya mtu inakuwa mapya. Ekomi ya sika. Hii ndio Biblia inasema. Wana de Biblia lobi. Na hii ndio kweli ya Biblia. Wana de solo ya Biblia. Mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu soki azana kazi na Kristo. Yeye amekuwa kiumbe kipya. Yeye aza nouvelle. Mtu wa zamani. Moto ya kala. Na mambo ya zamani. Na biloko ya kala. Yanapita. Eleki. Na mambo yote. Sema kambo nyonso. Yanakufanyika kuwa mapya. Sala biko sala ya. Kwa nini? Pona nini? Kwani amejua kweli. Parce que asi ayebi na kweli inamweka huru. Inagusa nafsi yake. Inagusa roho yake. Inagusa mwili wake. La connaissance. Boyebi. La connaissance. Boyebi. Leo kanisa. Lelo église. Wanapenda spectacle. Baliki ba spectacle. Mungu haiko ndani ya spectacle. Nzambe sana kasi na spectacle. Spectacle kwa watoto. Spectacle za bana. Lakini connaissance. Mais connaissance. Iko ya watu wazima wakubwa. Eza watu mikolo. Watu wakubwa.
batu mikolo wenye wiko na avenir bao bazana avenir dans le monde spirituel, kasi na monde ya molimo, ni wenye wanapenda connaissance, ezabo balingi connaissance, ni wenye wanatafuta connaissance, ezabo bazoluka connaissance, ni wenye wanasogelea connaissance, bazopusa la connaissance. Lakini watoto wachanga katika kiroho, mebana mikena kasi na molimo, wanapenda spectacle sana, balingi spectacle makasi ya wanapenda vichekesho na michezo sana, balingi koseki sape kosaka na makasi. Kweli ni vya lazima, lakini sivyo vya lazima sana. Ya solo za motuya meza motuya makasi te. Miracle sana connaissance. Sako za na connaissance. C'est nini? Iko bure. C'est nini? Iko bure. C'est nini? Iko bure. Miujiza. Miracle. Pasipo ujuzi. Sa connaissance. Ni bure. Eza pamba. Lakini yule mwenye kuwa na connaissance. Me oya zana connaissance. Connaissance ni chemchemu ya vitu vingi. Connaissance za source. Connaissance ni chemchemu ya miracle. Connaissance za source ya miracle. Ni connaissance chemchemu ya elevation. Connaissance za source. Connaissance iko chemchemu ya prosperite. Connaissance za source ya kokende liboso. Connaissance iko chemchemu ya victoire. Connaissance za source ya kolonga. Connaissance iko chemchemu ya vitu vingi. Connaissance za source ya biloko. Nous devons chercher la connaissance. Esengeli to luka connaissance. Tutafute kujua. To luka koyeba. Kwani kutokujua ni mlango wa shetani. Paske kozanga koyebe ambaye anaingilia ndani ya maisha ya wengi. Oya zokote anavia bado. Na ndio maana kitabu ya Hosea inasema ya livre ya Hosea zolo. Watu wangu wanapotea. Batu nanga bazobunga. Kwa kutokujua. Kona kozanga koyeba. Mon peuple périt. Peuple nangezo. Par manque de connaissance. Kona kozanga koyeba. Watu wangu wanapotea. Batu nanga bazobunga. Taifa langu linaangamia. Peuple nangezo bunga. Watoto wangu wanateseka. Batu nanga bazosufri. Ijapo wanafika kanisani. Et pourtant bazo ya l'église. Ijapo wanaomba. Bazo sambela. Oh, la prière sans connaissance. Oh, prière sans connaissance. Iko perte de temps. Eza kolekisa nkomba. Parce que toute prière véritable. Parce que prière nyoso doit avoir le soubassement la connaissance. Esengele zala na soubassement ya connaissance. Maombi yote ambayo inaweza zaa mbegu. Prière nyoso kokiko bota. Maombi yote ambayo inaweza zaa ushuhuda. Prière nyoso kokiko bota tena. Maombi yote ambayo inaweza zaa maendeleo. Prière nyoso kokiko bota avancement. Ni maombi eza prière yenye imetokea wese bimeli ndani ya ujuzi. Na kasta boyebi Yenye imetokea ndani ya ujuzi. wese mbena kasta boyebi. Mtu mwenyewe anajua kweli. Moto oya yebi bosolo. Anaposimama kuomba. Tangu atelebi pona kosambela. Anajua vitu vyote abaviombeake. Ayebi biloko nyoso basambela kapona yango. Vitu vyote iko ya maombi. Ezeloko nyoso za prière te. Vitu vyote haiko vya kuombea. Eloko nyoso ndia kosambela pona yango te. Vitu vyote haiko vya maombi. Eloko nyoso eza kosambela pona yango te. Vitu vyote haiko vya kuombea. Eloko nyoso za kosambela. Kwa mwenye anajua. Na moto oya yebi. Lakini mwenye hajui. Me oya yebi te. Anawaza vyote atavipata kwa maombi. Ayebi ke yonso akozwa na prière. Yes. Biblia inasema nini? Biblia zoba nini? Kuna vingine utavipata juu litafuta. Eza msoko zwa pate olukaki. Na vingine utapata juu liomba. Mususu kozwa pate osambela. Na vingine utavipata juu lipiga hodi. Mususu kozwa parce que beta ki. Kama hauna connaissance. Ceux qui peuvent na connaissance. Yote takuwa tu formule égale la prière. Yote za kafobi na. Na ndio tuna mtu 30 dans la prière. Ndio kwa maana mtu astali 30 na. Mwezi 5 mwaka 5 ndani ya maombi. Mbula 5 maombi yako sterile. Mais prière eza loka kitu. Ezobote loko te. Mpaka naja compareza sa maisha. Tia komi ko comparer sa. Mbona huyo aombake sana? Olenge nini asambe la. Lakini maisha yake ni mzuri. Devina yeza. Haiko problem ya kuomba sana. Eza problem ya kusambe la. Lakini ni problem ya connaissance. Eza problem ya connaissance itakwambia prier. Comment prier? Connaissance je solo lenge ni connaissance. Bonga nini akosambe. Wakati gani nitaomba? Bonga nini akosambe. Namna gani nitaomba? Olenge nini akosambe. Na mahali gani nitaomba? Esika nini akosambe. Na aina gani ya maombi nitaomba? Prière ya. Hii ni matokeo ya connaissance. Wakati connaissance iko. Tango connaissance eza. Hautachoka sana. Okolemba makasi. Hautateseka sana. Okosufri makasi. Lakini kama connaissance haiko. Mais soki connaissance eza te. Tu seras semblable au prophète de Baal. Okolanda na prophète ya Baal. Ambao walianza jiumiza na kujichanja. Boba komi komizo kisa. Sema Mungu yao amechelewa amesikie. Babi nzambe na bango akomi na retard kozoyo kate. La connaissance. Kone boyebi.
ndio clé yango ndeza fongola ya kufunga mlango ya ignorance, ya kufunga porte ya kozanga koyeba. Amen. Hautapiganisha ignorance okobundisa kozanga koyeba par la prophétie na prophétie. Never. Lokuta Hautapiganisha ignorance okobundisa kozanga koyeba te par la démonstration des miracles. na démonstration ya miracle lokuta yenye inapiganisha mlango ya ignorance. Ezobundisa porte ya ignorance, c'est la connaissance. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Hii ndio kitu ambaye Shetani anaogopa sana. Hapendi kuachia kanisa wakati ya kupokea connaissance. Anapenda watu waingie ndani ya distraction, na de fausses révélations, na de fausses prophéties. Il y a des endroits ezana banzela mususu kuma nafasi ezana bisika mususu yenyewe unasikia watu wanatabiri sana. Oyo kibantu bazo prophétiser makasi. Ukianza tu mahubiri sur le Saint-Esprit, soki obandika kamatea pona Molimo Santo, une semaine utakutana wanabii wasaka nyamaza. Okokuta banabii nyoso bafandi kimia. Amen. Utakutana wanabii wananyamaza. Amen. Okokuta banabii nyoso bafandi. Parce que kila mtu atajigundua. Parce que mtu nyoso akomieba. Ataelewa na lugha ya roho, akokomprendre langue ya Molimo, ataelewa roho ni nani, akokomprendre Molimo azanani, na ataelewa mwenyewe haiko roho, akokomprendre pe oya za Molimo te. Kwa Biblia inasema mchunguze kila roho. Parce que Biblia bibo soso la Molimo nyoso. Namna utachunguza kila roho bila connaissance. Olenge ndio kososo la Molimo nyoso sana. Chose ya kuchunguza roho c'est la connaissance. Eloko ya kososo la Molimo za boyebi. Yenye utashoje nayo roho. Oyo kobokola nango Molimo. Ili upate kujua hii ni roho ya Mungu. Pote bakoyeba oyo za Molimo na Nzambe. Hii ni roho ya diabulu. Oyo za Molimo ya Satana. C'est la connaissance. Eza boyebi. Ça va te procurer le discernement. Pe ekopesa yo Molimo ya kobanda ko sosola. Discernement. Molimo ya bososoli. Ni ujuzi. Eza boyebi. Amen. Siku moja Bunia. Kolomoko Bunia. Kapata hii ushuhuda. Nazwa ki témoignage oyo. Kwenye tulikuwa naombea sisi. Bisika biso tozai ko sambela. Démonstration ya Saint-Esprit kwa inaonekana. Démonstration ya Molimo Mosantu. Avant Saint-Esprit aje kujimanifeste. Liboso Molimo Mosantu emila kisa. Tulipata wakati ya kuikaa mafundisho juu ya roho. Tozwa kingonga kofanda kozwa mateya pona Molimo. Roho ni nani? Pote toyeba Molimo azana. Kazi yake ni nini? Mosala na ye eza nini? Anapendaka nini? Alingaka nini? Na faida yake yenye ataleta maishani mwetu ni nini? Pe importance ya kopesa na kasi na bina biso. Tusaidia katika kundi letu. Esungaki biso na kasi na groupe na biso. Ambaye tuliona ushuhuda nyingi sana. Otomona ki témoignage bele makasi. Yenye Roho Mtakatifu alikuwa akifanya. Molimo Mosantu ezalaki kosala. Hata ni kuskandalize. Tika na skandalize yo. L'église haikubakia mkono ya Petro. Etika na maboko ya Pierre. Mwenye alianzisha église. Oya bandisa ki église. Haiko Pierre. Eza Pierre. Mwenye alianzisha église. Oya bandisa ki église. C'est le Saint-Esprit. Eza Molimo Mosantu. Na acte des apôtres. Na kasi na acte des apôtres. Alianzisha kanisa. Abandisa ki église. Yesu alifanya unabii. Yesu asala ki prophétie kaka. Il a prophétisé pour son église. Pour l'église na ye. Matthieu 16. Na kasi na Matthieu 16. Je bâtirai mon église. Tachenga kanisa la. C'est au futur. Iko kwa kesho. Na kaenda. Pe akendaki. Ça pour bâtir l'église. Bila kuchenga kanisa. Mais mwenye alikia bâtir l'église. Mais oya yaki kotonga église. C'est le Saint-Esprit. Eza Molimo Mosantu. Il est venu bâtir l'église de Jésus-Christ. Yaki kotonga église ya Yesu. Unasikia habari ya kanisa ya kwanza église primitive. Yango zoyo kasangwa église. Roho Bwana alianza kuevre. Molimo na Nzambe bandaki kosala. Parce que Bwana alikuwa na liberté yote. Parce que wana bazaki na liberté nyoso. Jina la Yesu liogopesha watu. Kombo na Nzambe kamwisa kibato. Kwani roho alijikuta ndani ya huru. Parce que Molimo abikutaki na kasi na pole na. Kwani mwanjilisi wa kanisa. Wana nde mobandeli ya église. Hakuna kanisa yenye inaweza endelea. Eza na église moko te ko kwa basi. Pasipo Roho Mtakatifu. Na sea moi sakoza na Molimo Mosantu. Amen. Hakuna